Viongozi wa chama cha DAP kaunti ya Kakamega wamepuuza pendekezo la kufanya kura za mchujo za pamoja na chama cha ODM katika eneo hilo licha ya vyama hivyo viwili kuwa chini ya mrengo wa Azimio la Umoja. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Kakamega, wamesema watamuunga mkono Raila Odinga kwenye azma yake ya kuwania urais, lakini watakabiliana na wana ODM kwenye uchaguzi mkuu mashinani. Tuko na baba, tunataka kumpikia kura na tunajua atashinda kukuwa president wa hii nchi. Lakini katika hii nyumba ya baba iko na milango nyingi. Mlango ya Mluya ni kani? Mlango ya Mluya ni DAP. Na to ngataka katika viti yote kutoka kwa katika hii county ya usenator, ya governor, MP, MCA na women rep, tutasimamisha watu. Uchaguzi wetu utakuwa free and fair. Yule mtu ambaye ata merit ndio atapewa tiketi yetu. Na kusisitiza ya kwamba hapa hatutapatia ile mambo tunasema ya kwamba tuunganishe pamoja vyama. Sisi DAP tutatoa watu wetu ambao tunajua ya kwamba wako very popular na watapata viti. Nilisimama na hii chama kwa sababu nilikuwa vice chair kwa ODM. Na ile ukarapati walikuwa nao, nikaona kama ningekuwa msichana ningali market na nitapata mwanaume. Na nimepata mwanaume ambaye anaitwa TAP. Nomination ya TAP tutatumia all means. Tutatumia persuasion, consensus. What we don't want competition zile za kufunja chama. We shall come to popularity and to say nini tata ni tutatumia popular mtu kwa ground.